Yesu anakubali kupokea msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo alivyonifundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine. E Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu. Jirani zangu, mwenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha. Wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Hayo yote ni msalaba. Unipe ukarimu wako ya Yesu, niyapokee bila kunungunika na kuyabeba vyema.
Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu apumzike kwa amani. Amina. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Masia, tunakuabudu, tunakushukuru. Moja moja, unajua mwingine anapita. Yesu amedhoofika sana, anaanguka chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. Yesu ulianguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena. Usiniache katika tamani kianguka dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate. Baba yetu, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba tuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu apumzike kwa amani. Amina. Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. Masia, tunakuabudu, tunakushukuru. Wote wawili, mama na mwanae, wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu mwana wa Maria, unitilie moyoni mwangu upendo na ibada kwa Bikira Maria. Unijalie na ulinzi wake nisitende dhambi tena. Baba yetu,
Maria, tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu apumzike kwa amani. Amina. Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. Masia, tunakuabudu, tunakushukuru. Na usifu ukarimu wa Simoni wa Kirene. E Bwana, unijalie ukarimu kama huo, nitie ushujaa kama huo. Niitikie nami wito wa kukusaidia kuchukua msalaba. Nitoe zaka na michango yote ya uenezaji wa dini. Nijitolee mimi mwenyewe katika kazi ya maendeleo ya dini. Uwajalie vijana wengi wito wa upadre, waweze kuchukua msalaba pamoja nawe kwa ajili ya wokovu wa dunia. Uwaimarishe viongozi wa dini. Ustawishe moyoni mwa waamini wote mwamko wa utume. Baba yetu, salamu Maria, tuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu apumzike kwa amani. Amina. Cha sita, Veronika anapangusa uso wa Yesu. Masia, tunakuabudu, tunakushukuru. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kutenda, na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. Yesu uliyemtuza Veronika zawadi ya picha ya uso wako juu ya kitambaa, unijalie ushupavu na ujasiri wake wa kutenda mema, ili roho yangu ipambwe kwa chapa ya uungwana na utakatifu wako. Baba yetu,
Salamu Maria. Atukuzwe Baba. Bwana utukurubie, roho za waamini wapate rehema kwa Mungu apumzike kwa amani. Cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Masia tunakuabudu, tunakushukuru. Yesu ulielegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Baba yetu, alako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa. Atukuzwe Baba, kama mwanzo na sasa na siku zote. E Bwana utuhurumie, roho za waamini wapate rehema kwa Mungu apumzike kwa cha nane. Akina mama wanamlilia Yesu. Masia tunakuabudu, tunakushukuru. Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma. Yesu uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuwaheshimu akina mama wote. Uwaite na wasichana wengi waingie utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Baba yetu,
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria, mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. E Bwana utuhurumie, roho za waamini wapate rehema kwa Mungu wapumzike kwa amani. Kituo cha tisa, Yesu anaanguka mara ya tatu. Masia tunakuabudu, tunakushukuru. Yesu unayezidi kudhoofika kwa mateso unaanguka mara ya tatu, upate kunistahilia neema ya kuutiisha mwili wangu na kuusulubisha, licha ya kuepuka nafasi za dhambi. Mara nyingi mno nimejibovusha kwa kupenda mno starehe, anasa na tafrija. E Yesu mwema, nisaidie kuufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, niutese mwili wangu na kuutumikisha, ili nipate siku moja tuzo mbinguni. Baba yetu, salamu Maria, sasa na saa ya kufa. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na siku zote. E Bwana utuhurumie, roho za waamini wapate rehema kwa Mungu wapumzike kwa amani. Amen. Kituo cha kumi, Yesu anavuliwa nguo. Masia tunakuabudu, tunakushukuru. Askari wanamvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake.
wanayamsha mara moja mateso yote yaliyoteswa tangu mwanzo. Ee Yesu, unayavumilia mateso makali haya, upate kunifundisha kuvua kwa nguvu moyoni mwangu rafiki mbaya au kitu kingine chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Moja, Yesu anasulubiwa msalabani. Masia, tunakuabudu, tunakushukuru. Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani, na kutolea akili na utashi wangu vifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu, mimi ni mfungwa wako. Nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo. Baba yetu, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Tuhurumie. Roho za waamini wapate mzike kwa amani. Kituo cha 12, Yesu anakufa msalabani.
Masia tunakuabudu tunakushukuru. Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie nichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utu wangu wa kale usulubishwe nawe, mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie tena dhambi. Baba yetu, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba. Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu wapumzike kwa amani. Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. Masia tunakuabudu tunakushukuru. Yesu uliyeshushwa msalabani baada ya kufa, unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada tu ya kufa ndio mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Baba yetu, jina lako litukuzwe. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sasa na saa ya kufa. E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu wapumzike kwa amani. Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini.
Masia tunakuabudu tunakushukuru. Yesu ulizikwa kaburini ukafufuka siku ya tatu. Mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, unijalie nami nifufuke, yani nishike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa neema. Baba yetu, Masia tunakuabudu tunakushukuru. Utuombe bikira uliyepata uchungu mwingi. Mtakatifu wetu Francisco, kuomba Bwana uiangalie hii jamii ya watu wako ambao Bwana wetu Yesu Kristo hakusita kujitoa kwa ajili yao mikononi mwa adui yake na kuteswa msalabani. Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, uliyefungwa msalabani saa sita kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, ukamwaga na damu yako takatifu upate kutuondolea dhambi zetu. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili baada ya kufa kwetu tujalie kuingia kwa furaha katika mlango wa mbinguni. Ee Bwana Yesu Kristo, tunaomba Maria mama yako bikira mwenye heri, aliyechomwa moyo wake mtakatifu kwa upanga wa uchungu, atutetee katika rehema yako sasa na saa ya kufa kwetu. Ee Mungu mwenyezi wa milele, umuhurumie mtumishi wako baba mtakatifu wetu Francisco, umuongoze kwa rehema yako katika njia ya wokovu wa milele, ili kwa shime yako
atamani tu mambo yenye kukupendeza, ayatimize pia kwa moyo wote. E Mungu Mwenyezi, mwenye kutoa rehema na kupenda wokovu wa binadamu, tunakuomba huruma yako ili ndugu zetu, jamaa na wafadhili waliofariki dunia hii kwa maombezi ya Maria mwenye heri bikira milele na ya watakatifu wako wote waje kufika Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe milele na milele. Chukua msalaba akasulubiwa kwa